I want to celebrate the icons ambazo zimetufanya so successful, men and women here. One of the icons, ni slippers. All mothers, munajua the power here. This one is not just a walking tool. Hii ni motivational factor. Hii, ungepatiwa chakula jioni ukiwa mdogo, sijui usigizi ilikuwa inapikiwa jikoni. Jilikuwa ikikuja na usigizi zinafuatana. Unajaribu kukula hauwezi. Mama yako akuogeleshi, anachukua slippers anaekelea kwa meza. Inakaa kama kachubari. It motivates you kukula. Juu unajiuliza nisipokula hii, hii lazima nitakula. Kwa inabidi, slippers, slippers. Watu wa media nipigeni picha. Hii, slippers. Hii imebadilisha maisha nyingi. This is what stood between you na kamiti. Tapia. Hata wakati ilikuwa saigini ina jog your memory, ina increase your IQ. Unafanya homework ya hesabu, mama anakuuliza 5 times 5. Naweza kuhesabu. Unasikia, bang, 25. Ilikuwa ina motivate slippers. God bless us slippers.